Yes, mambo vipi? Karibu tena katika channel yangu ya Jiriwas TV. Sasa hivi mada mezani tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza blog. Blog ni mfumo fulani vya websites ambazo huwa mara nyingi zinakuwa na hosting nyingi za free kuliko wale wanao design blogs. So leo tutakwenda kutengeneza blog ambayo tutaangalia step ama hatua zote mpaka blog inakuwa hewani kupitia njia rahisi kadhaa. So blog unaweza kufungua kwenye kompyuta ama kwenye simu, lakini step zote ndo zile zile. So cha kutakiwa kufanya ni kufuatilizia hatua zangu zote ninazozifanya mpaka blog hii itakapokamilika, na nitakuelekeza pia kuhusiana na kuweza kubadilisha blog hiyo hiyo moja kwenda katika blog mbalimbali. Unaweza kutengeneza blog ya music, blog ya kudownloadia movie, blog ya kurusha matangazo labda ya vipodozi, blog ya channel ama TV show. Kwa chochote hiyo blog unaweza kuifanya pia blog ya kuuzia vitabu, okay, ama blog ya story. So chochote kile kupitia blog unaweza kuiconvert kwenda kwenye huo mfumo. So kikubwa tunaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza blog. Utafungua blog sasa hivi. Ungana na mimi. Hatua ya kwanza utakiwa kuwa na internet ya kutosha kwenye kompyuta yako ama kwenye simu yako. Kisha kuwa na internet utaingia Google. Lakini ili kuweza kutengeneza blog unapaswa kuwa na account ya Google, yani Gmail account. So kisha kuwa na Gmail account, ingia kwenye Google. Hapo utasearch neno blogger, utaandika neno blogger, halafu utasearch hili neno blogger. So kisha search, hakikisha kwamba kwenye kompyuta yako umelog in na hiyo email ambayo unaitaka kuitengenezea blogger. So mimi hapa ngoja ni switch kwenye email ambayo haina blog ili tuweze kuwa pamoja, tuanze upya masuala haya ya blog moja kwa moja. So hapo nakwenda kulogin kwenye account yangu nyingine, hii hapa. Tuna login kwenye Gmail yangu nyingine. Naona kama iko slow lakini tutafanikisha. So utatakiwa kuwa na internet yenye speed pia ili kuweza kufanya jambo liwe la haraka zaidi. Kwa upande wa mtandao kwangu imekuwa ni changamoto. So kwa mara ya kwanza unapoingia kwenye hii blog, ukiandika neno blog ama blogger.com, inakuleta katika hii section. So ili kuweza kutengeneza blog unatakiwa kufanya hatua zifuatazo, ambao hatua ya kwanza aidha kujisajili ama kugusa sehemu imeandikwa create your blog. So utagusa hapa create your blog ili kuweza kutengeneza blog mpya. Na baada ya hapo kitu utachotakiwa kukifanya pia ni kuweza kujua kwamba unakwenda kutengeneza blog yenye jina gani. Utakiwa kubuni jina zuri kwa ajili ya blog yako. Okay. Utatakiwa kutengeneza blog kutokana na vile unavyotaka iwe, yani lile jina utakalo kuwa umelipa. Sasa ikisha kuchukua katika hatua hii, okay, hapa tuondoe hili tangazo. Ikisha kuleta katika hii hatua, hapa utakiwa kuandika blog title yako. Blog title ni kwamba utaka blog yako iwe inaitwa nini, okay? Hii blog yako nataka iitwe nini? Mfano mimi blog yangu bwana nataka iitwe let's say tunataka tutengeneze blog ya kuweza kuposti video ama nyimbo kama zile Yenga Media. So tutakwenda kutengeneza blog inaitwa mziki mnene. Okay, tuandika mziki mnene. Tutengeneza blog ya kuweza kutengeneza ama tunaweka blog ambayo tunaweza kuitumia kuposti nyimbo ama videos mbalimbali mpya zikitoka ili tuweze kudownload. Na hapa kwenye address ni tunasema ni domain, okay? Kwenye address ni title, okay, ambao itakuwezesha kuweza kuunganisha kwenye mtandao ama kiunganishi. So hapa tutaenda kuandika blog wetu isemekane vipi. Kwa mfano ile address ambayo kifaa chako kitakuwa kinarusha matangazo kwenye hiyo link. Kwa mfano tukisema jina la hiyo blog. Sasa ile ni title ni jina, lakini kiunganishi jina.
So tutakwenda kuandika address ambayo tutapatikana sisi, tutaandika mziki mnene. Kwa kuwa sasa hii hosting ni ya bure, lazima utatumia blogspot.com. Umeona mziki mnene .blogspot.com imetuambia bwana haiwezi kawepo kwa sababu ni ya bure. Hii ni ya bure. Huenda kuna mtu ashike kufungua ya design hii, kwa hiyo haitaki. Kwa sababu ni nyingi za kukufelisha kupata hii blog, lakini tukija kwenye hatua nyingine tutasema nyingine hapa, tutaongezea mziki mnene. Let's say tunaandika hiyo imegoma, tunaandika nyingine. Tunaita labda hot music. hotmusic.blogspot.com pia haipo. Tuseme hotmusictz.blogspot.com imegoma. Tuseme bongo hits imegoma pia. Tuseme tunaita midundo mipya. Tumejaribu kuweka midundo mipya, tuone kama itakubali. Midundo mipya imekubali. Midundo mipya .blogspot.com. Tunakwenda kugusa hapa next ili kuweza kuendelea kwenye hatua ifuatayo. So kama imekubali, display name, jina nitakalo display pale juu tutaandika hapa, tutaonekana mdundo. Hii ni mfano tu wa website, so lakini website hiyo unaweza kuifungua na kubadilisha kila kitu ulichokiweka hapo baadaye, kutokana na mawazo yataka kujia. Wewe umetengeneza blog sasa hivi, shughulike na vitu fulani na baadaye ukashindwa. Kwa mpaka hapa sasa hivi tumefanikiwa kuweza kutengeneza blog ambayo inatuambia blog yetu hatuja publish kitu chochote hapa sasa hivi. Yaani hatuja publish kitu chochote, kwamba blog bado ipo free. So tukitaka kuangalia blog yetu ikoje kwa muonekano, utagusa sehemu imeandikwa view blog hapa ili kuweza kuona blog yetu. Kama pata kuona page imeandika ni mdundo mpya .blogspot.com, kwa sababu .blogspot.com ili kuto kununua domain, kwa sababu tunatumia version ya bure. Kwa hivyo ukitaka kubadilisha kwa mfano mdundo mpya.com, mpaka ulipie ili kuweza kununua hiyo domain ya .com. So kwa kuwa tunatumia domain ya bure, ni hii ya Blogspot ambayo inatufanya sisi tuwe hewani mpaka time hii hapa. Kwa hivyo kama utakuona hapa na title ndo ile mziki mnene. Okay? Mziki mnene ndo hapa jina tulolipa kwamba ndo itakuwa ndo title ya hii blog yetu. So mpaka hapa sasa hivi ni kwamba nimekuelekeza jinsi ya kuweza kutengeneza blog kwa hatua kadhaa hizi. So katika video hii inayofuata na kuelekeza jinsi ya kuweza kupost ama kutengeneza posti kwenye blog yako, na jinsi ya kuweza kutengeneza tag, na jinsi ya kuweza kutumia hizo tag katika blog kuweza kuseti muonekano wa blog yako. Mimi ni Sahibu Hassan Jiriwa. Kwa video nyingine endelea kunifollow kwenye page zangu za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, bila kusahau TikTok kama Jiriwas TV, lakini pia subscribe YouTube channel yangu kwa video nyingi zaidi. Asante.